Hatimaye ziara ya Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla wa Uingereza imeanza rasmi nchini Kenya. Hii ni ikiwa ni nchi yao ya kwanza kwa barani Afrika kuzuru na kadhalika taifa la kwanza la Jumuiya ya Madola tangu wasimikwe ufalme wa Uingereza. Wawili hao walipoa mlahaka wa kipekee na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi kuashiria matumaini ya kuimarika kwa uwekezaji na biashara katika Kenya na Uingereza. Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza na mkewe Malkia Camilla waliwasili katika ikulu ya Nairobi na kupokelewa na Rais William Ruto na mama wa taifa Rachel Ruto. Mfalme Charles alipanda mti wa ukumbusho kwenye bustani ya ikulu kabla baadaye kukagua gwaride la heshima. Aidha, Mfalme Charles na mkewe walitia sahihi kitabu cha wageni katika ikulu na kisha kufanya mazungumzo ya faraga na Rais Ruto. So Ronnie did this in person. Hii si mara ya kwanza kwa Mfalme Charles kufika hapa nchini, kwani alizuru Kenya miaka ya 1971, 1977, 1978 na mwaka wa 1987 wakati huo akiwa mwanamfalme. Kulingana na ikulu, baadhi ya mazungumzo ya Mfalme Charles na Rais Ruto yaliangazia ushirikiano wa karibu kati ya Kenya na Uingereza katika biashara. Ziara ya Mfalme Charles nchini pia ikiwa na kumbukumbu tele, kwa nini hapa mnamo mwaka wa 1952 ambako mamake hayati Malkia Elizabeth wa pili alitangazwa kuwa Malkia wa Uingereza baada ya kifo cha babake Mfalme George wa sita. Kwa siku tatu zijazo, Mfalme Charles na mkewe Camilla wanatarajiwa kuzuru na kukutana na baadhi ya wawekezaji hapa nchini ambao wameshikana na wawekezaji kutoka Uingereza, na pia wanatarajiwa pia kuangazia masuala ya uhifadhi wa mazingira na pia kuzuru kaunti ya Mombasa. Bridget Ngana, NTV Nakuru.